Rubezi ilianza Nairobi. Ukiona watu kama Robert Alai yako hapa, kina Nixo, Oscar Lore, mimi vile tulingia hivi nikasema wacha nifanye kazi na Azimio na Kenya Kwanza, because we are one people. We support the broad-based agenda that we have for our country. Mtu asikutishe ati uangalie nyuma. Every Kenyan deserves to feel that they are part of the government. So wabunge wetu wote, hata nimeona chairman wa ODM amenitumia message, Aladwa ako Western. Leona juzi ya watu kusema ati watu walikosa kuja mkutano. There was no such thing. The people who don't want this unity. Because we were with you, Langata, tukilaunch manyumba, kusema tuende lunch. It was not an organized meeting. So those who tried that propaganda, no leader in Nairobi can snub your meeting, Excellency. Because we are meeting you for the sake of our people. Our 5 million, Nairobi tuko milioni saba, mchana milioni tano usiku. You know? Because wengine wanaenda kwa Isungwa, wanaenda Syokimau, wanaenda Ukambani. We have many issues that we want to discuss. So please utopatia time. Mimi kama governor na kushukuru juu umenishikilia mkono. There's so much that we are doing that is courtesy of the president. Hii wiki ambayo inakuja, in fact, in a few days, because we've discussed with you, shida ya maji ambayo imekuwa Nairobi inaenda kukamilika. Northern Collector Tunnel, ambayo vile tuliingia tukangangana na rais, akanitafutia 500 million ya compensation watu ambao wako kwa barabara ya hiyo Northern Collector Tunnel. Saizi connection ya Kigoro na Kigiri inaendelea. 140 million liters of water extra. Wale ambao upata maji mara tatu, sasa watapata maji kila siku Nairobi hii. Na wale ambao hawajawahi pata, maeneo ya Ngandori, Ruta, pande huku chini Mihango, Utawala, they will start getting water. We thank you as the leaders of Nairobi. Thank you for remembering us and considering us. Ile ingine umenisaidia, kesho nakutana na waziri Opiyo Wandayi, kwa sababu tunafanya the first waste to energy project. Kule Dandora, ile takataka ambayo iko hapo, itaanza kuwa kawi, 45 megawatts of power. That place that has been a dump site will be transformed. We thank you because tomorrow you have instructed that we negotiate the power purchase agreement, yeyo kawi ambayo itaingia kwa grid. In 2.5 years, it will be complete and Nairobi will be transformed to be the cleanest city in the continent of Africa because of your support for us. Na inapoanza, nimepata sasa lori zaidi ya 200 ambazo zitakuja, vijana wetu wa Green Army na wale wa Climate Works, please utusaidie. If you get to 50,000, boss, demanda imekuwa noma sana Nairobi. Hawa wanaelewa ile kitu nasema. Ya mwisho, Your Excellency, on behalf of the MCAs and the leaders of the city of Nairobi, it's really to encourage you. Take heart and be strong. Be strong. The capital city is behind you. We have leaders from all the political parties. Ni wajakoya tu ndo tumekosa. But we have everybody else solidly behind you. Vile Ishungu amesema, take full control. We don't want to be derailed. Sisi tunafanya kazi kwa mpangilio. Juzi tumekuwa na mambo ya soko, tumekaa na viongozi wa soko, wamekubali. Because imekuwaje Nairobi town katikati ya barabara, kuna malori zinatoa mboga hapo. It is congested. Wamama wanakaa kwa barabara. Wamama wanakaa kwa barabara. Remember, Your Excellency, in Londiani, 52 women were killed because of an accident on the road. Na mimi nikisema ati hawa, jameni, tukuje kwa mpango, tuko na soko kubwa hapa Kangundo Road. Kuna viongozi ambao wananiambia hapana, atusifanye hivyo. Your Excellency, I want to assure you, I am the governor of Nairobi. Uliniombea kura, tukachaguliwa, kufanya kazi watu wa Nairobi. Nairobi tutapanga vitu kwa mutaratara, tutarudisha order kwa mji wetu, for the benefit of our people. No one is going to pull us back. No one is going to derail us. We will keep consulting our people. Ama ni aje, si mulinichagua? Na mimi na washukuru. Thank you. Ero kamano, damu shokere ya gatho. Orio mno. Si mulinipatia kazi niwe governor? Ama niwe governor nusu? Si governor kamili? Wakanairo. Unataka nendele kufanya kazi ama nianze kubabaika babaika nikiomba omba kila mali ruhusa? Si nifanye kazi? Nikalie kiti na? Sio mimi nimesema. Hakuna prefect wa Nairobi. Na ngumi ni ngapi? Ni Mboekse. Your Excellency, thank you for your support and your guidance. We will continue working. We will continue restoring hope for the people of Nairobi County. Saizi watoto wetu, 310,000. In fact, kama ungekuwa wendi Nyeri, tumekonesha jikoni hapa umoja wanu one. 310,000 children are eating every day at 5 shillings. Shilingi tano. Kuna wazazi ambao hata hawana hiyo shilingi tano, tunawapatia bure.
We are making a lot of progress and strides as a county, and it is because of your support and leadership. Watu wa kanisa,